Welcome to BuzzFeeds. Jovial explains why she likes to keep her nails natural. What is this obsession with some of you ya kupenda kuona watu na makucha ya kubandika? Y'all need to leave me alone and I've been getting this a lot. Haujatengeneza kucha? Kuna wengine wetu kama mimi sipendi kucha ndefu ama za kubandika mda mwingine. I love them short and clean. Kuna siku nimewahi jigonga kucha nikiwa karibu kupanda stage nikishuka kwa gari. Nilisimamisha security a good 5 minutes nikijifikiria. That pain siyo mchezo. Alafu siku ya kutolewa kucha imekatika katikati. I do make my nails but sometimes I take a break. Nipumzisheni basi. I am a house chores person, she went on to say on her Instagram story.